Jina naitwa Abdulrahman Bafadhe. Tunaelewana? Abdulrahman Bafadhe. Baba yangu ni Mwarabu, anatoka Mombasa. Lakini mama yangu ni mmoja katika mwanamke mrembo wa hali ya juu, A1 supu wa Kijiriama, anatoka Kilifi. Tunaelewana? Mimi sikujua kama nitazaliwa na baba Mwarabu na mama Mjiriama. I was not consulted. Baba na mama waliingia ndani ya blanket, matokeo yake tunaelewana? Na mimi katika chama cha KANU, I'm the third in command. Number one mwenyewe Senator Gideon Kipsielei Arap Moi. Tunaelewana? Number two ni Mr. Pampi Kipo Arab Salat, ndani. Na number three in their absence, na huwa na act very seriously, ni mimi Jotara wa Kiarabu na wa Kijiriama. Nyinyi wa Masai, sisi tunawaheshimu sana, kwa sababu tunapokaa kule Mombasa tukiangalia bahari na meli ikiingia, unajua kama kuna mwanamume Mwafrika wa kitawatawa ni Masai. Na Masai hawana sifa ya unafiki. Unafiki utaupata Nairobi, unafiki utaupata Mombasa, unafiki waweza kuupata Eldoret, lakini katika moyo wa Masai unafiki hakuna. Masai akikupenda tandika ulale, lakini Masai akikuchukia, ole wako na Mungu wako. Hii ndio sifa wa Masai, na ndio maana leo Hamilton na ole Maloi na Sintoia waliposema tunakuja kwa watu kenyonkie, mimi nilijua ni kama nimefika Baghdad, Iraq. Sasa wakati si mzuri, ndugu zangu, nawaomba muwapigie kura watu wote wanaosimama kwa chama cha KANU, na tunawaomba kwa unyenyekevu, mumwangalie kwa macho ya huruma Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Maanake hakika Rais Kenyatta atakikana angaliwe kwa macho ya huruma. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilimwambia Sakuda, rafiki yangu, hapo pahali ulipo Yesu hapendekezi na Muhammad, toka huko. Sakuda hakunisikiliza, na Waswahili wasema mwiba wa kujidunga hauambiwi nini. Lakini sasa Sakuda ameiona haki kwa haki. Hapa ndio kwenye haki. Kumalizia, ni masikitiko makubwa sana kwa mambo yaliyofanyika katika mazishi ya General Nkaiseri. General Nkaiseri, Mungu aiweke roho yake pahali pawema, alikuwa commissioned officer, na katika passing out parade yake mwanamume aliyempatia upanga na jiwe lake la kwanza katika bega ni rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Baada ya muda Nkaiseri akapanda, na kila anapopanda yule anayempandisha ni rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi.
General Nkaiseri akistaafu kama Major General. Ranki yake ya Major General yatoka katika mkono wa Commander in Chief Daniel Toroi Fischer of Moshi. Waswahili wasema, you bury me when I'm still alive. You bring flowers when I can smell them. Sio uningoje mpaka saa ile nimetiwa katika shimo ndio wewe umekuwa antari mkubwa. Mpaka to an extent, hata yule aliyemuinua Nkaiseri maneno yake ya kuomboleza huyataki. Mimi nawashangaa binadamu wengine hawafahamu kwamba Waswahili wasema mpanda ngazi na kushuka ni bahati, kuna kuporomoka. Sasa basi, nataka nimwambie rafiki yangu niliyekuwa naye katika YK92 Mheshimiwa William Ruto kwamba wema hauozi, wema na dhambi haisahauliki. Wema hauozi, lakini na dhambi haisahauliki. Na mwenye kulipa deni hafi ni yule aliyoko juu pale. Ishi namna utakavyoishi, kama unavyofanyiwa wenzako, na wewe vile vile. Kwa hayo machache, safari ya 2022 mimi sina haja kuizungumza. Si mnasema? Inua kidole. Na Waswahili pia wasema nyege ni za kunyegezana, si ndio? Si ndio? So you scratch my back, I scratch your back. Kwa hayo machache, wacha nimwalike mwenyewe.